Habari mwana sporti, habari mwana michezo mwenzangu. Karibu tena siku nyingine kukuletea matukio mbalimbali kuhusiana na soka ulimwenguni. Basi siku ya leo tunaangazia zaidi mchezo wa Madagascar dhidi ya Tanzania, ukiwa ni mchezo wa marejeano dhidi ya miamba miwili. Hii hapa mataifa mawili yanakutana siku ya leo, sasa wanaenda kukutana na kuoneshana vikali. Na tunafahamu kabisa mechi iliyopita wakikutana Tanzania akiwa nyumbani huku Madagascar akiwa ugenini, tunaona Tanzania akishinda goli 3-2. Sasa siku ya leo wanarudiana, na tunafahamu kabisa kwa sasa Tanzania pamoja na Madagascar wamekuwa na nafasi mbaya zaidi kuendelea na mashindano haya. Hapa katika mchezo huu hapa nazungumzia moja kwa moja, tutaangalia takwimu za michezo zilizopita na tutaangalia zaidi historia za timu mbalimbali, na kwamba mambo fulani hivi ambayo yatakuwa yametulia mule mule. Moja kwa moja tunaangalia historia Tanzania, tunaangalia mchezo uliopita. Tanzania tunaona wanapoteza akiwa nyumbani kwa goli 3-2. Sasa ukija kuangalia mchezo kama huu hapa, Tanzania alionekana anapoteza na akiwa nyumbani, lakini ukija kuangalia mchezo huu hapa haukuwa na spirit zaidi kwa upande wa Tanzania, na tunaona kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinakosekana. Kwa tunaona Tanzania moja kwa moja anapoteza mchezo huu hapa kwa goli 3-2. Tunaona kabisa kipindi cha kwanza goli 3 hizi hapa zinaanza kuanza kwa kipindi cha kwanza, dakika ya 6 tunaona goli la kwanza linaingia katika nyavu ya Tanzania huko. Huyu hapa jamaa mwamba mmoja ambaye anaonekana akiwa na kiwango kikubwa zaidi katika timu ya taifa kwa wakati huu hapa, kwa sababu tunaona matukio ambayo ameyafanya ni matukio ambayo ni ya kushangaza zaidi, kwa sababu ndivyo anavyofanya katika mechi mbalimbali. Na tunaona katika mechi hata iliyopita, mechi ya Benin, tunaona alifanya vitu vizuri zaidi. Huyu hapa ni Kakuta bana, ameonekana ni mtu ambaye anafanya vitu vizuri zaidi. Sasa ukija kuangalia swala zima la upande wa Tanzania, Tanzania anaonekana katika mchezo uliopita ni mtu ambaye anapoteza. Kwa hiyo moja kwa moja tunaangalia mechi iliyopita, Tanzania ilikuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia mchezo kama huu hapa kwa upande wa Madagascar dhidi ya Tanzania, japokuwa tunaona kihistoria wamekutana mara mbili, tunaona mwaka 2015 huko Madagascar akiwa nyumbani katika Kosafa, tunaona tayari Tanzania anapoteza tena kwa kupigwa goli mbili katika mchezo huu hapa wa Kosafa, na tunaona Tanzania akipoteza akiwa ugenini. Kwa ukija kuangalia siku ya leo, tunaweza kusema kwamba ni mchezo ambao hauko wazi sana kwa upande wa Tanzania wala kwa Madagascar, kwa sababu tayari Tanzania ameshapoteza nafasi, pia tunamuona Madagascar pia naye amepoteza nafasi. Kwa ukija kuangalia mchezo kama huu hapa, utakuwa ni mchezo ambao ni kama vile wa kurelax fani kwa ajili ya kulinda tu heshima ya taifa, heshima ya kikosi cha taifa, lakini ukija kuangalia wanapigana tu pasipo kuwa na kujulikana kwamba kitu gani ambacho kinaendelea katika timu ya zao, kwa sababu tayari moja kwa moja ambao wanajihakikisha zaidi ni timu mbili peke yake, nazungumzia Benin pamoja na Congo, huku tukimwona Benin akiwa na pointi 10 katika msimamo mzima wa kundi hili hapa, kundi J. Sasa ukija kuangalia moja kwa moja mchezo huu hapa utakuwa mkali zaidi kwa upande wa Benin na Congo, kwa sababu wao ni watu ambao wanashabiana kabisa, kwa sababu kila mtu anaweza akaondoka kimanumanu, kwa sababu moja kwa moja tunamuona Congo naye akiwa na pointi 8 huku akiwa na magoli 4 mkononi. Kwa ukija kuangalia swala zima hili hapa linaonyesha direct kwamba mchezo huu hapa wa Congo na Benin ndio utakuwa mchezo mkali zaidi, huku Tanzania akionekana na Madagascar wakiwa wanalegalega zaidi. Kwa ukija kuangalia mchezo wa Congo pamoja na Benin ni mchezo ambao unaonekana utakuwa mzuri zaidi, na tunafahamu kabisa pia hata Madagascar mchezo uliopita alipoteza dhidi ya Benin, alipigwa goli 2-2 na akiwa ugenini. Kwa ukija kuangalia tayari Madagascar anaonekana akiwa na muda mbaya zaidi tofauti hata na Tanzania, kwa sababu Tanzania mpaka sasa, ukija kuangalia mchezo ambao uliopita kwa upande wa Tanzania, tunaweza kusema kwamba ni timu ambayo ilionyesha walionyesha kitu ambacho si kitu kizuri zaidi, kwa sababu walikuwa hawana spirit ya kuunganika pale katikati. Kwa ukija kuangalia mchezo ule pale, ulikuwa ni mchezo wazi sana kwa upande wa Tanzania kushinda, lakini wao walirelax zaidi, afu pia wakajikuta wanapoteza ile spirit ya kupambana, na wakajikuta zaidi wanafunguka, nazungumzia wao wakajikuta wanaidharau zaidi timu ya Congo, kwa sababu waliamini wako nyumbani wanaweza kushinda. Lakini sasa moja kwa moja tunaona mchezo huu hapa unaenda kwa goli 3-2, huku Tanzania akiwa anapoteza moja kwa moja katika mchezo huu hapa, huku tunamuona mwenzake pia huyo Madagascar na yeye akifungwa. Sasa ukija kuangalia mchezo ulivyokuwa mtamu zaidi, basi tunaona Benin bana anapata goli 2 dhidi ya Madagascar, huku tunamuona mwamba huyu hapa Madagascar anapata pointi 3 tu mpaka sasa, nazungumzia pointi 3 kwa kupata draw na nini hapo, sasa mambo fulani hivi. Sasa tayari kwa ukija kuangalia ni mchezo ambao utakuwa mzuri sana kwa upande wa
Benini pamoja na Kongo, lakini kwa Tanzania pamoja na Madagascar wao watakuwa kama vile wanasindikiza kundi tu peke yake, kwa sababu tayari wana muda mchache zaidi. Naona itokee kama vile maajabu vile. Sasa hayo maajabu ni aina gani? Kwamba hapana, hata maajabu yenyewe hapana. Sasa tayari, kwa sababu tayari moja kwa moja kwa Tanzania pamoja na Benini tunaona tayari mchezo wao unaishia hapa, tunaona michezo yao inaishia hapa, wao wanakoma kabisa. Kwa hiyo tunaangalia matumaini yale ya Watanzania ambayo yalikuwa yanatembea katika mioyo yetu, tayari yanapukutika hivi hivi kutokana na mechi ambayo iliyopita, ile pale mechi ya Mkapa, nazungumzia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari matumaini yetu yakawa yanatoka pale moja kwa moja. Ukija kuangalia mchezo huu hapa, ni mchezo wa kurelax, lakini pia hauna matokeo halisi kwamba nani anaweza kashinda Madagascar zidi ya Tanzania, kwa sababu wote watakuwa katika spirit tu ile ya hali ya kawaida na kulinda tu heshima ya nchi basi. Lakini ukija kuangalia swala zima la qualify limepita hivyo, mwaka 2021 hii hapa tayari wamekuwa wamepoteza katika kuingia kinyang'anyiro cha mwaka 2022 kuingia. Mambo fulani hivi sasa, mambo yamekuwa magumu, mambo si mchezo kulikweli. Basi karibu sana mwana sports mwenzangu, na nimekupitia pitia tufani hivi basi. Malengo yangu ni kukupitia na kukuletea historia nzima ya michezo iliyopita, huku tukiangalia timetable imekaa hivyo. Siku ya leo tunatamatisha kabisa michezo zote ambazo ziko zimepangwa, michezo sita zinakamilika siku ya leo. Kwa hiyo mambo yanaishia leo na Tanzania tunakuwa tumekoma kwa mfumo huu hapo. Karibu sana MZX Media, na maanisha basi fanya kusubscribe nao ili usipite na mambo fulani vya michezo. Karibu sana MZX Media, fanya kusubscribe nao, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia ta notification, na maanisha gonga kikengele ili usipite na reaction ya movie na nini. Basi hapa ndo nyumbani kwake pamoja na mambo fulani hivi ya michezo. Karibu sana MZX Media, asante.